Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao kijamii, basi hiki ambacho nataka nikuletee siku ya leo akitakuwa kigeni kabisa katika upande wako, lakini pia nataka nikujuze zaidi kuhusiana na huyu dada ambaye anatafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi miaka 70. Karibu sana kwenye Ben TV Media. Mimi naitwa Ben Talented underscore TZ. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga na timu ya ushindi, nikombe tu hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, basi libonyeze hilo neno kwa sababu litakurahisishia kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata hizi taarifa zetu. Yes, back on the point. Sasa huyu dada ambaye anazunguka barabarani huku akishikilia bango likiandikwa maneno yafuatavyo: natafuta mume kuanzia umri miaka 20 hadi miaka 70. Ni bango ambalo huyu dada akiwa amevalia gauni la harusi huku akiwa ameshikilia bango hili katika mikono yake akiwa anatembea barabarani likichagiza kwamba anatafuta mume. Aisee, kama style ishakuwa hivi au watu wazishafika hivi kwa dada zetu kutafuta wame wa kuwahoa mabarabarani, basi hii ni story moja kubwa sana ambayo kitanzania haikuwahi kutokea kabisa. Lakini utakumbuka vizuri hii story bwana, kule Kenya ishakutokea mdada ambaye alienda standi na akiwa ameshikilia bango akiwa anatafuta mume wa kuweza kumooa, lakini vigezo vyake awe tu anapumua, yana maanisha awe na uhai. So huyu dada bwana ameingia katika headline tofauti katika mitandao kijamii huku akiwa amemeki headline kwa kuweza kutafuta mume mabarabarani. Tunafahamu bwana ili uweze kuolewa au uweze kuoa kuna process ambayo inatakiwa kuweza kufuata. Sasa dada akasema isiwe kesi, mimi tuache niingie mtaani nitafute mume ambaye atakayekidhi vigezo kuanzia miaka 20 hadi 70, basi mimi nabii tu ndo atakayeweza kunioa. Sasa washikaji, nafasi ndio hii ya kuweza kuchukua jiko mapema kwa bibi wana kwamba anatafuta bwana mume kuanzia miaka 20 hadi 70. Sasa wapo wanangu ambao wanatafuta jiko. Of course ni dada fulani kwa vizuri sana, by the way ni she's beautiful, so kama utapata bahati nzuri sana ya kuweza kuonana naye, basi ni vizuri zaidi kuweza kuchukua jiko ambalo linatembea barabarani. Mimi nafikiria uende ikawa kioja cha mwaka sana ambacho tunafunga nacho kwa mwaka huu 2021, kwa sababu kibongo bongo hakikwahi kutokea kabisa huku akitafuta mume kuanzia miaka 20 hadi 70. Itakuwa ni kioja cha kufungia mwaka kwa mwaka huu 2021, ukiachilia mbali majanga mbalimbali ya corona huku akiwa yanaendelea kutusumbua, basi huyu dada bwana akaamua kutufurahisha kwa kutafuta mume barabarani. Ni hayo tu siku ya leo. Ni mimi naitwa Ben Talented underscore, niite kaka bossi Mr. Info. Makazi yangu ni moja tu, kuweza kukusogezea zile trending stories zote ambazo zina happen on time. Yes, endelea tu kustiki hapo hapo Ben TV Media. I'm signing out.